zaidi jioni ya leo. Atinaenda kufungulia TV yangu, napata report. The same CS wenye William Ruto ametoa. Amekojolea effort ya majenzi. Mimi nasema hivi. Hata wenye umeleta new entrant. Wacha waende nyumbani. Cabinet yenye ilikuwa irudi kazi, William Ruto aende nyumbani. Kwa sababu ni jambo uchungu zaidi. Ati majenzi effort yenu yote imekojolewa na William Samoei Ruto. Hiyo nayo ni kitu mbaya zaidi. Nataka kuambia William Ruto hivi. Wakati ilikuwa naiba kura za baba Aguambo, hii Kenya ilikuwa 59 years old. Hii Kenya inakuja jana. Na hii Kenya, wewe uwezi kuwa commander in chief uturu na iron. Hiyo nayo tumekataa. It is high time now, every Kenyan, you know who is on top of the throne. William Samoei Ruto, na mimi nashangaa sana mkisema baba apewe 11 votes. Sisi tulikuwa tunataka 14 CS. Sasa hii mambo ya kutuambia baba atakuja na wajina wake 11. Hiyo nayo hatutaki. Hao masiasa wameanza kurudi. Nataka mfanye kitu moja ambayo itawapea respect hata mkikufa. And then mdecide kwa sababu amuitaji. Amuitajiki na Wakenya. Do honorary thing. Apia William Samoei Ruto. Mimi nilikuwa nimekataliwa na Wakenya. Nikaambiwa niende nyumbani. Hii kazi yako sana. Na hiyo ndio itafanya tukupea ta respect. Number 2. Nikimalizia kina nini jiwe. Nataka kuambia Baba William Baba Aguambo hivi. In the text ama hata niseme kwa Kiswahili. Kenya ku build tunaweza build na miaka mingi. Hii Kenya iko 60 years old. Lakini kama mnataka tuibomoe ile utaweza mnataka kutuingizia na William Ruto. Na baba ni jambo la uchungu zaidi. Wewe ndiye mwenyewe ulikuja kutuambia umeibiwa kura tutokee. Sasa hii wamekuweka katika makopa yao. Wanakwambia atakupea slot ili unyamaze. Why are you kwa nini unajiingiza katika mtego wa William Samoei Ruto? William Samoei Ruto. Give people the respect they deserve. Kwa nini hata kama unarudisha wengine? Sikatai na nataka kujirudia kidogo. Sikatai kuna masiasa wanaweza kuwa wazuri. Kwa sababu katika gunia ya waru hata mmoja ikikuwa mbaya, si zote ni mbaya. Lakini ukirudisha masiasa 11 unarudisha wengine kama 6. Na unarudisha wale wa jamii yetu. Unafanya unaturudisha 207 wakati watu walikuwa naona hii serikali chini ya Wakikuyu na Wakalenjin. Na hii serikali mwali unaturudisha ni 207 for one against one. Wakati tunaweka masiasa wengi kama Wakikuyu, watu watachukia jamii ya Wakikuyu. Watasema sisi ndio tunafanya hizi atrocities zingine Kenya. So mimi nataka kuambia William Samoei hivi. Kama unataka kurudisha masiasa na Kenya tusibabaike. Kama ni kutokea saizi janzi wametuonyesha William Samoei Ruto ni muoga. Kama watu walikuwa na bendera na simu unawatumia jeshi. What if sisi wote tutotokea katika siji? Huyu William Ruto tunaweza kumtoa katika hiyo serikali. Na mimi nataka niwaambie hivi. Gachagua ambaye unasema ni mbaya. Si mbaya vile mnatuambia ni mbaya. Gachagua anaweza lead Kenya hata kushinda William Samoei Ruto. Na mimi simtetei kwa sababu mimi ni Mkikuyu. Huyu jamaa ndiye aliweza kuzispire wakati wa maandamano ilikuwa imeenda juu. Huyu jamaa ndiye alituambia NIS iko na shida na ni ukweli. Pale kwa wale NIS ilikuwa wapi wakati wa mama alikuwa anauliwa? Wacheni wa Kenya tufanye justice moja. Hii Kenya ni yetu. Na kama wa maumau walikuja wakapigana na white ama na British wakiwa na panga. Nao walikuwa na mabunduki. Hata sisi wa Kenya tukitokea hivi. Na mimi naogopa naongea bila uoga. William Samoei Ruto achaende nyumbani. Huyu jamaa ako na kiburi kingine mbaya zaidi. Tulimwambia masiasa ni wabaya. Kwa nini arudisha the same CS? Anakuja kukojolea effort ya Gen Z. Na hiyo hatuwezi kubali. So nawaambia hivi wa Kenya. Kama maandamano itaitishwa hata kama ni mimi nitaitisha maandamano. Tufanye honorary thing.
William Ruto is a venom. Hii ni sumu ya nyoka ambayo tukikubali iende Kenya hii Kenya inaenda vibaya. Asanteni sana.